na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania inatimiza miaka miwili chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kupata mafanikio makubwa katika sekta mbalimbali. Katika uongozi wa miaka miwili ya Rais Dr. Samia, sekta ya utamaduni, sanaa na michezo haikuachwa nyuma, kwani inashuhudia makubwa ikiwemo ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya michezo katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Katika mwaka wa fedha 2022-2023, serikali inatekeleza ujenzi wa vituo vya kupumzikia, yani recreation center, katika jiji la Dar es Salaam na Dodoma. Kwa upande wa Dodoma, ujenzi wa kituo cha kupumzikia umekwisha anza, ambapo mkandarasi tayari amekabidhiwa eneo la ujenzi kwa ajili ya kuanza kazi hiyo. Kituo hiki kinajengwa katika eneo la Nzuguni 88 katika jiji la Dodoma, ambapo zaidi ya ekari 12 zinatarajiwa kutumika. Ujenzi wa kituo hiki unajumuisha miundombinu mbalimbali ya michezo, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa viwanja viwili vya mpira wa miguu, vya nyasi bandia na nyasi halisia. Lakini pili, ujenzi wa hostel ya kisasa yenye uwezo wa kuchukua watu 60. Tatu, ujenzi wa bwawa la kuogelea la kisasa lenye hadhi ya Olympic pamoja na bwawa la kuogelea la kawaida. Nne, ujenzi wa viwanja vya michezo ya netball, mpira wa kikapu, mpira wa wavu na mpira wa mikono. Lakini tano, ujenzi wa maeneo ya kuchezea watoto. Sita, ujenzi wa uwanja wa ndani. Saba, ujenzi wa eneo la kupumzikia lenye huduma zote za vyakula na vinywaji. Gharama za mradi huo ni pesa za Kitanzania shilingi bilioni 32 milioni 959 laki 338,000 na 974.68. Manufaa ya mradi huu. Mradi huu ukikamilika unatarajiwa kuwa na faida nyingi kwa Watanzania, ambazo ni pamoja na kuanza kutoa fursa kwa Watanzania kushiriki katika michezo kwa ajili ya kuimarisha afya zao, lakini pia kutoa nafasi za ajira, kuongeza kipato kwa wananchi na serikali, kukuza na kuendeleza vipaji, lakini pia itatoa nafasi kwa nchi kuweza kuandaa mashindano ya kimataifa, hasa kwa mchezo wa kuogelea, ambapo tunatarajia kujenga bwawa la kuogelea la kimataifa. Na tumunge mkono Rais wetu Samia, tukalijenge taifa.